Habarini za wakati huu tena. Sasa tukaangalia kitu kingine, jinsi gani unavyoweza kaifanya akaunti yako ya Instagram iwe akaunti ya kibiashara. Akaunti ya kibiashara maana yake ndipo unaweza ukaitumia kwa matumizi ya biashara, ukasponsor matangazo na kadhalika. Sasa muonekano wa akaunti ya kibiashara, kwanza unakuwa na uwezo kuweka highlight kama zinavyoonekana. Unakuwa na uwezo kuona add tools, insights, contacts, edit profile, zote kwenye nini? Kwenye profile yako. Sasa kabla ya kuonyesha jinsi gani unaweza kubadilisha, ngoja nikaiweke kwanza kama ilivyokuwa hapo awali, afu muone ilivyokuwa rahisi. Na kama nikihitaji kubadilisha, na kuja tu hapo pale juu penye mstari vitatu pale hapo, afu unakuja kwenye settings, unakuja kwenye nini, kwenye account, afu unakuja kwenye nini, add, hapo unakuja kwenye switch account type. Je, hii account yangu nataka kuswitch to business account au to personal account? Guys, manake Instagram kuna account za aina tatu, sawa? Kuna account za aina tatu. Kwa hiyo ikitokea ndio mara yako ya kwanza kutumia account ya Instagram, manake itakuwa personal account. Manake na ukiingia kwenye vile vimstari kuja sehemu pa settings, utakutana na option mbili. Ni either uswitch to business account au either uswitch to creator account. Tunaelewana mpaka hapo? Uswitch to business account au creator account. Sasa account personal ambayo ulikuwepo nayo wewe haiwezi kufanya matangazo yote yale, sawa? Ila account ya creator na account ya business zitaweza kufanya matangazo. Account ya business na account ya creator kwa maana ipi? Account ya business ni account ambayo unakuwa una uwezo wa kuposti bidhaa zako za kawaida ukaziuza, lakini account za creators tunasema mara nyingi, sawa, kuna vitu vinauzika, labda course nini, vitu kama hivyo, lakini mara nyingi zinakuwa zimejikita kutoa maudhui ya elimu. Maudhui ya elimu tu, labda pengine matumizi ya hiki, matumizi ya kile, lakini hazitofautiani sana. Kwa hiyo nikiswitch to business account, bora account yangu itaonekana vile vile, itakuwa kibiashara. Lakini nikiswitch to personal account, labda ni switch hapa ili uweze kuona. Unaona? When you switch back to personal account, in app insight will be turned off and insight from all of your content including your ads will be permanently removed. Maana kama matangazo yangu atafanyaje? Yatatolewa. Sasa mimi sitaki kuswitch kwenye personal account kwa sababu hii account ambayo natolea demonstration ambayo nakuelezea account yangu ya biashara na kuna matangazo yapo yanarani muda huu hapa. Nadhani mmenielewa mpaka hapo. Lakini guys, ikitokea sasa unataka uunganishe account yako, account ya Instagram pamoja na account ya Facebook, kwa sababu ili uweze kurusha matangazo lazima hizi account mbili ziwe zimeunganishwa. Utabonyeza pale juu penye vimstari vitatu, utakuja sehemu palipoandikwa settings. Baada hapo utabonyeza pale chini palipoandikwa meta, afu chini pameandikwa account center. Sasa utabonyeza pale palipoandikwa account center. Baada hapo utaweza kuona kwamba account yangu imeunganishwa na account zipi. Kwa mfano nikibonyeza hapa juu penye profile hapo, utaweza kugundua kwamba account yangu ya Instagram imeunganishwa na profile ya account ya Facebook ya Ezra Mhonda, Facebook ya account yangu ya kawaida. Unaweza kufungua tena hapa au kadi account nyingine ya kuunganisha account yako ya Facebook. Kwa mfano mimi hapa nimeunganisha na nini? Name Ezra hapo, ukiona Ezra Mhonda. Unaona? Ukija kwenye profile picture hapo, utaiona, unaweza kubadilisha hapo au kuiona hapo. Sorry bit. Sitaki kwenda sana huko ndipo kwa sababu ni vitu rahisi ambavyo mwenyewe utajaribu, utakaposhindwa uniambia. Kwa ufupi guys, ndio hivyo. Kwa ufupi ndio hivyo. Labda nikaonyesha sasa jinsi gani unaweza ukaunganisha kitu kingine cha muhimu, kuunganisha hasa business pamoja na account yako ya Instagram. Unafungua application yako ya WhatsApp, afu unakuja palipoandikwa business tools. Business tools settings, afu business tools. Unashuka kule chini kuliko andika short link. Baada hapo unagusa pale juu penye link pale.
unagusa hapo pap. Baada hapo unakuja kufungua WhatsApp Instagram. Ukifungua Instagram yako unakuja pale palipoandikwa edit profile. Utakuja pale sehemu palipoandikwa website. Tuchukulie ndo hapo. Kwa hiyo utabonyeza hivi, utapashikilia muda mrefu, itatokea neno paste. Utabonyeza pap. Kwa hiyo hapo tayari nimeshaweka nimeshaweka link jinsi watu wanaweza kaja kwenye mtandao wangu wa WhatsApp kwa kubonyeza hiyo linki moja kwa moja. Nitatia tiki pale juu. Kwa baada hapo tayari nishaweka link inayotumia WhatsApp kwenye profile yangu. Kwa hiyo mtu nikibonyeza hapa juu kwenye hiyo linki, unaona itanileta moja kwa moja kwenye WhatsApp ya kibiashara ambayo naitumia. Maana hata wateja wangu wakibonyeza hiyo linki italeta moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. Guys, sisi tumeelewana mpaka hapo?